Mimi Zembwela kutoka Nordic Foundation Tanzania, tunaosimamia bahati nasibu ya bima ya afya. Umewahi kucheza mchezo huo? Mara ngapi? Unaitwa nani? Hasani? Aha. Unaishi wapi? Songwe Mbeya hiyo. Sawa sawa. Bwana mkubwa, una umri gani? Miaka 28. Sasa napenda kutangazia umeshinda kadi ya bima ya afya kwa mwaka mzima. Unashughulika na nini bwana? Mwalimu? Una mke na watoto? Kadi hii itatumika kwa mke wako na watoto wako wanne kama umeshawahi kufikisha hiyo namba. Unaye mmoja Basi utajidai kweli kweli kwa mwaka mzima kupitia 500 tu uliocheza, umeweza kujishindia kadi ya bima ya afya kutoka Nordic Foundation Tanzania. Mwalimu, ni kuombe tu saa 1:30 leo usiku uangalie Star TV na uangalie East Africa Television Channel 5 ili uone ni kwa namna gani ulivyoshinda. Utaiona namba yako ilivyoshinda, lakini kwa kukujulisha tu, tutakupigia simu kukuelekeza kwa hapo maeneo ya Songwe Mbozi Mbeya, ni eneo gani ambalo utaenda kuchukua kadi yako, ama ni namna gani ambavyo tutakufikishia kadi yako. Unajisikiaje mwalimu? Mwalimu, tunakushukuru sana bwana. Endelea kucheza tena na tena, na waambie wengine kwamba hii si ya kitoto, ni baba lao linalohusu afya. Teacher! Asante mwalimu, asante sana.